Watukufu tumwezi nina mkaribu harumwa mahabari anyu yash maore. Leo tuangalia mwezi moja kamili wa usaidia wanuataha wazi uvura siga. Ini lejite hadi ya sirikali mwezi wa Novembrunu urtudunga wa uataha wa ifadhu isu hayao na zitasha ushi za sigazini. Sirikali vote mfumonu ibuje ya ziti za Faransa za wenze zinde zimarke storumula wa mahojao harumwa tizini. Bema wakala wengi watukiwa kabisa na ibijeni Mansour Kamardine ana wasi leo atojoreleza fete fete hasira zao. Aboru tomaliza gazeti na mahafala ya siku ya tusa leo makatoliki wa maore wakaliglizi wakosherehe pia wantu wabole wa idini yao wasalia wao waka mtangani wakozina naula. Yani dia mabari ya dukuru leo be narende rabuzi ubande wa tingoni woho de mwenye unu. Ako jiluhana zinala Almedwa adziwa subuhibani ya fariki jana uku harumola gula shembe nyumba waye aka arbitre. Tena akonga za harumwa shamba ya ambali ya dagolini habari ya sikitisha kabisa wanuadungo na ungadza mashindano ya ambali. Yasmin Jafar na Daniel Abdu wakatangani. Kimiel gari tu de mtraiki obani watu wani wana hamu na msiba ibo Abdalla Ahmadia kujulana hadina la Almeda andambele za Mungu shihafla amrege mwezi Mungu hama 36 unu mwana wa singuni akungaza handball Almeda asikwa na kris kardiaki bani alishi ujama wanzani na mkabala wa handball ya shimaure de dio haruma msiba hal zina la ligi handball na wawa wenzao pia anbali leo risu velishedzia muhunu wa tazia ujama wahe. Hawenye sedzia leo pia ujama wa anbali leo vanu wa huduria leo vanu haujuka umoja na wa ujama wahe na utungu unur liona upiasi. Almeda akobenza swafi spur bila tubishi waye akamengoni mwa maarbitro wakatahulwa wande warengefuvu harumwa malangazo istoka obushini mwezunu kambani na yo malangazo ya tunguliza makunge wa andbali yo harumwa bahari ya Hindi wanyahe wanayaki namba na jela kande uho ya tuka swafi tungobole na waye. Oui, je suis un finaliste national 3, finaliste de la Coupe de l'Océan Indien. Oui, je suis toujours bien en tant que joueur. Mais avant que je joue en tant qu'arbitre, il y a récompense à Ipara Maore, na Ihazi Fanya en tant qu'arbitre Maore. Il y a un fort à Kanayo, il y a un JV Wamba, à Kondo Parabahati, à Ngadise, à Kipu za Baralahindi, à Bahati Mbovu Kazajiri. Msafara wa mrege ya mwezi Mungu deja jana uku wakata kufanya entrainement yahe Almeda wayakia amba na utungu harumwa ishifuba andembele za Mungu kamwe jana uku hiyo suala ebabani watu wafanya ospor maore suhaya ungaliwa hauzuri. Lazima ridi demande kamemba wale tungotini ilifanyisa zi testi. Zigzama za wantu wanu wanda orma arbitrage na wantu wanu wanu wanda angazao. Na shinda juwe mbatide yo de shitu ito fanya wata rito shinda rizie au rievite shitu namnazo. Na rifiki refete mba avwa example nyengi arma mabaranohu au ri Mark Didier Fouet afu arma yi terren alors que wou mtu mba akongaliwa na doktera ma doktera nyengi ne afu ma terren sababia tungu zaka mza krisi kardiaki donc rasi rungu mba wane devu kangaliwa fete de afaa zo tungu za mwizi Mungu. Eba tungu zini za tujua zihijiri modeli yangina Abdalla Ahmadi wa ekambani adziwa harma lagula ila tingoni. Leo siku ya handa ya mwezi wa Novembre serikali dungao tongoza patana na isuha itahua mwezunu para isaidie pia wantu wafanyao jitihadi tawazi uvurasiga. Heli jeje maelezo zaidi ya Yasmin Jafar na Daniel Abdu. Suku 30 bila uvurasiga tinyangu na mtu aivurao ini mpango wa tilwanziani na idaula bewa shashi dewa ijo hadisini maurehu. Mwezi wa Novembre unu. Sisi ya mini madame mana ikalazimu ni profite de mwezi wa tumule. Mana mwezi wa tumule ngawa si ufunga si profite ngamba rarma ramada. Neta itumu na hinuwa majivale. Shahulangu kama ingi osiga. Vwa watu uvurasiga madzai na mahashiri ni oma hata latini wengi nima wakaringiazi masuku amba wasilisha beka wa shindra. Kati yese mpabi ndishi. Damkini kati shindi tifanya 3 kati jurube. Taka mwemamana. A chaque fois na kukianza. À chaque fois, on a maji. On a obligé
tivurusi gayangu. Ulisha wengi watobenza beiga uhamswala takaisini angu madwara ya isiga wa wasujua be wasuivura. Kweli na moju tunda wami mwenye umili wangu, kweli nsiona. Manao wami uparanyawa na mbiamba mtuwae dungusiasi genangu vuhu mtu kashindula shahula yeya handra. Manao kweli wa mtushindu ula, mtu baba wa mtu woka feblu, mwani wawo pia zintrogozo nsizo namba kweli zo hati sizo mfanyishidziha. Siga umenyamarike. Siga mtu kana suya fete mwona mba na mwufanya mwanatongo wambi umtiti wa mutambia suafu. Befanya mswala tamba sijuwa na Elisha. Mana wahivira 2 heures, 1 heure de temps, taipara uti yi taipara zoka shinamu na harumaningo zango. Habe hati njema vwa amba wawo shindo Elisha isiga. Sukuna kwa Elisha, ti Elisha mana nakubali mpumu. Et quand c'est un escalier, c'est à 3e étage, ou 2e étage, ou même 5e, qui là-bas, nous avons 10 ans en bonne, ça me trouve comme un loup fait, maintenant, nous avons un pomme. Donc, nous avons déjà un peu de cigares, nous avons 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 un peu de cigares. Unu mpango wa serikali ya daula ya Tulwanziani ile pare saidie kila mtu avura usiga ashinde alishe uvura siga mana ini tinduzuri na isu ya mwanadamu. Mfumonu mawakala wabote ibije utrumera mwawushao yani zimarke serikali ya daula tuzurumio harmuati za Faransa za wenze intungu ya zaza hasira kabisa mawakala wati zini mana wasurungwa amba serikali walaba marke zini kaza angedewa maorde hili ministro wao akarungua tena maore hunu serikali kaito engedza marke zini zizama zini zidayo zihaki za maore zishanga wabandi ya wakazi kawaselewa mana tinira mlatalia kubali avote bijeni kinyume na pia mawakala wazitiza Faransa za wenze narvulike wani masandikalisti. Kabla ya wasuja mbabano rinravote buje amba ya ujojibu matarajio ikai lazima rujua mbabano tinde ilio tinde kaisi na tizo pia suzi jawe Dr. Abe. Basi yode manata Samueli wa mwesa yode manata ambabanu wami tuso kubali. Wa shtutile rakarayrungwa banu halu hashizungu mba shtuhiro atraktivite. Yani na mnajeje deru sofanya utarshinde rihire wanadamu mataanlamu wajawa wafanyi hazi hatu banu wa shindo wa saide wa kazi na tambu zao iloka mbandu wa tuka unazu. Basi wasiru sutana bahi ambamoni na ilabdali wopara maduktera wajabanu leo na sakado zao wajala lasuko mbili banu usukiabili wala wandit zao. Mainfirmie masajifamu denamne yote na raha. He banu talini. Risididisa etapu ya lunga de hivi. Halvanti de indexation de salaire de tsojotola wakati lio kamba resijo apia ma natambu ya mafonctionnaire ne ka de l'hôpitali ne ka de l'école ne ka de préfecture ne pia vanwa vatambu ne iyo ya ko tsonga matro wako javani de mana mwengedzo wa mshahara wo de wakoipara donc residisa i projet ya circalini de ivi mana hali ilio vani risifikira ma mwahani watu walio vani surtout mafundi wao watu wanua majavia wandezao wandezao ne risijua mba ne ikao wandezao ilazimu renge ma contractuelli waskar skontro na wao be ilazimu wa formeo mbande watu wa formeo ne watu wa formeo de watu walio na msomo mba watu jo wa informe ne kaka wao tu fanya jeje atso venza amba i serikali ya daula wao warenge maranya wa walio armwazi tiza Faransa za kwenze wa warenge muru wantu amba ikai lazimu amba sikuwe miono mili bele wa wasurenga muru wantu amba rilio matajiri ikai lazimu amba warivunguzi unu mana ikai lazimu amba risaidie matajiri basi tongo murio wasunu zama daidi ya nususwani force ouvrière wasi resirema kalte ya ufanya wasiratso venza amba isirikali ya daula wao waengeze ushuru bika wasuvunguze yorlona yo na maore mwaha 2014 derangia harwa droit commun iliwambarika na abattement rabuzi mwanruni mafonctionnaire wengi na wakoja maore hunu kawako libiswa la tete harwa ushuru mwengi wako upara leweni ija sirkali ya Faransa yani gouvernementi ilo leo ministre des outre-mer hai nguvu avoloyo na president de la republique amba abatmaile ijotelewe watu walibiswe la tete harwa taile ilo amba kako iliba hatu hunurso namba yu nziro wakati ilo amba maore leo ikai lazimu riunre
zihazi na majumba ya serikali mafunksioneri waje wajasomeze wa maore ile pare rishinde renge 83 wakati ya lazimu rirenge mbelioho Morden la Korongwa Mansour Kamardine député Anawasi Mansour Kamardine Suezi Salam alaikum Basirambie mwezi wa avril era masindika wani wazia mtutombole kinyume na shtendwa Anik Girardin Karongwa mba maore tujovula marke na marke za zidi miliari na ministro wa msono tena akaja vani ajarambia mba aftoka milioni za para hamsumia desto tulua uharmua msomo usurongwa mba wantwani wajarlaba Surongwa mba warlaba be na mwangalia hauzuri nisona mba ne hisabu kaipo bene ka ukubali kabla mi ujibu liswala lao na kotaha halua shizungu kalmambili saluer l'initiative qui a été prise par un certain nombre de mes collègues de La République En Marche, des députés qui sont venus ici, qui ont fait le tour de ces territoires et qui ont vu ce qui se passait sur ces territoires. Et je crois qu'ils désormais ont compris le malaise profond que connaît ce territoire. Et je voulais les remercier en espérant que d'autres, dans d'autres groupes, emprunteront la même initiative pour que Mayotte soit suffisamment connue. Parce qu'une fois Mayotte bien connue, on sera compris en France. Budget na mnaendao na kansufanisa budget ya kangiwa 2017 le ra François Hollande na budget angiwa 2018 et circa de Pienilio na angiwa 2019 usparabane 2018 ikesho kutunda shireni harma imaore harma albunro mama bundo mabole et sabanu je ka sasa na 2017 safike mane babu mbane rishuku raha karashinda ra suli bale budget ni rakolinda wa swasadia kar jivu wale rambilo mbane jitete disufanyo manatikati mdisa waziri wa budget dera rongwa basfanya kuderabo akarambia mbane wasitwa lwena ministri wa stiza wenze fikra ya waha mabundo mabule ya itsi ya declaration za armo journal officiel kulinda rambia poru warambia terrain vio warambia hodebi warambia mabare warambia universite warambia aide sociali warambia la traite zopia kazisi safi binafsi yangu tizambia mbane maurde madeputi wa utrumeri hajimla rongo manemba kafisi masula wa shino vote budget ripote kontra basirelo mba kafisi poru kafisi aeroporo na shtubolezo be hamwa shtumuhimu za kudailiwa mfano sekurite yani uhifadhi wa wakazi na msomo usonajeje shtongo hifadhi harma hifadhi kwa sahe leo mtahariko mziro olewaka mtuwa suki amba nemba uu bungwa alafu tungabili nchwe rongo waziri wa daula Emmanuel Macron akande Guyane arongwa mbane asurenga basani RSA ayibewaye mana amaizi mbe serikali conseil départemental isloarma husuma donc airenge safike yotongonzerwa mwangalia tayura hailo mbane mba irenge sahe asimiza wahadwahe kasutez marqueso cedio zibe mtutama mba meso RSA ya Maori tulingana na ya Faransa be watu baki de babale mana RSA ya Maori herma budget Maori ina milioni 34 Shtuatuwaru mwe bijuye daula milioni shirini. Be daula kwelisehe atuzwa la wakana kasi na zimarke wa ya libe. Safike tungura kweli na mane atemarke mbarasurungwa mba haruma mami li mahamira haruma amitano RSA ya Maori tulingana na ya Faransa. Alokasyo familial za Maori tulingana na za Faransa. Zupia kazisi. Be de hiyo mbanimba watea hunu azingisa hunu atindia titi dokima za salia, kirta za salia. Yako lazimu wabezo mawakala waparuwa tuwa ni hauzuri. Izu kazisi. Ribolu wazo de banda ibije ya iso vote wasafe. Hai ribo raka hashiri. Rarongwa mba banda karapara pia stonka rishindu vote mana itoka mba nuru trompewa. Basirambia waharaka ulaona na ushuru wala tete unu ujuvunguzi wawo. Zuzi ramlati ajava na jari zamba kafuwasi wantuwa shashid watu libiswa unyengira na hale. Tena marke soparwana wabani surudiswa honu usonaje shitongo zinu. Utumira ramlati umdi sewe mwenyewe hatu ambia. Na kwa kila tongo. Wamiti mwambia ministri fasi hafasi mba. Na jeli huenra mzimarkezini wako zangi harma kirtasi. Au zifadhi mba harma imaha mitanu ini uli harma yezi. Yertubele wasai uturume rizipare anga mtu watuelewa. Bezi ni suangi wa mahonu ramla babo zimwe. Yabili usupara dena rungwa harma uturume. Ukabure
unatunda shirini tatunda shirini za na saba za anahiri mbaka wasina hazi. Maurebano wanatuza 37. Undo msada kusaidia watu wa joja saidie vujezi yankiba ziwahezi entreprise shinde zitende parezi hazi zibule. Zuo pia kazisi. Welewa safi pia tungo zafanyilwa isuene samba isirikali ya daula fikirahe mojatu kaisaya saidia utrumeri. Isu lazimu utrumeri watuwe markeza wa wanyewe wasufanjiti ya duwarmani se wasinawasi ule ya rungwe ule ya para ule ya para ule ya kapara ule ya kapara ili pari mbano watu wa shinde wa wamane donku wasi ankoru mfa vya shangina nsufikiri mbane ibijeni biji iko mbane makaelekele na maendeleo iko mbane mbamaru wa suyalinda. Marahaba Masur Kamardin waja wa jariliza chongo zini. Habari yangina jana uku mapompie na majandarmu waka haza haza uvande wa mtanga wa Tahiti Plage wa mwadala wanzoni ya jahintuwa uho na kwasa kwasa na wae akabuli ya swafi kakushinda tandra. Ahiri ya mungu vwa mtu akubira deamona ahiri mapompie be kawashinda wa mtuwa vanu paka vuhiro wa mlozi wa sada de avinga abedita jaringa pia wantuani avinga dagoni. Jana uku nzano ngo mwana tungo alafata kati somi sutu kwali kabisimba bwa mtu ya kubira wa mtu ware ngwa bikwara zero atishibiwa maana mwana damu leo madi lazima zero be mfano tungo tungo rizini na jeli serikali ya kumorika ikubali rifungu tile moja rifanya mkataba tuzomba mtu leo madi asondore ngwa abingwa ja zero mwisa ande kapatu katamu be bwa rezo zilio har maitsi lesfanya tungo zini isu lazima serikali arengeze rezo watu wafanye tungo zo wanamwe maana ti haki wa wafanye tungo rizo. Marahaba. Donc watu sulabu amore mbabu mtu tuli akubira. Ewa relewa. Jana uku tena ika siku ya Halloween wanata wengi wakonda na urudi malagoni hauzungu wa bumbu. Yani madhabi ya la markani be wenye uswafi chongozini di makatoliki hau skumorini yu vitu wa harmwa swala. Wao usherehi wa mtu wabule wa idiniao wa hirao masa. Hashim Said Hashim Geraldine Lui wakodunga iswala harmwa l'église ya Zaudi maelezo zaidi ya Abdullah Damala. Mwezi mwati wa Novemba sukubole ya wao wadunga zinzia za mtumeisa harma mahaba na uvumosha. Mwa ijomba harma mwaha wasukana watukuza be sukumar leo waswatanganisa pia ile roaveosheo ijomba wao wadungu zinzia za mtumeisa ili pare wake na mahaba atatongoza sitawi. Harmoto na tukuziwa vwa janibu na janibu nyingi. Harmoa maisha kula suku, watu weshina watu wafa, wa wajamaza, wa wanzani, jamba wa kiliambeli. Wabo simia mungu amba ruwa tukuze hawanahana. Na yo muhimu na wasi. La glizi isinahana watu jamba wafariki, be hautafautisha shitongo ili watu wasu latihi. Leo watu wasu tukuza de watu wabule wa dini be meso de rtuna hanao wale wafariki piao watu jomba wajemaza, wanzani, watu baba, watu mama wa wafariki watu pia jomba wakana wasi hunube maza wande mbeleza Mungu. Mabuna relewa mba swala ya leo sile ya kutukuza watu wafariki. Be meso mwezi vili wa Novemba de watu watukao harumwa masherehi na swala zangine. Haungalia waliwafa watu unrata ulisha mafulera harumwa mahaburi. Basi nikabwa wakale glizi wengi de watahua wandre mtangani wapare wavumwe na usterehi siku ya feti ya leo. Be mtangano huvule na miziki tu deza korongwa alito. Maelezo ya Arifi na Bwanali. Suku ya uvumuzi wanata wengi wa bachisha usikeleo maodi wanu waja peti moya na ujama wao hunu washujo sherehi mahafala maili. Tiprofite nke na wana wangu, yani surtu ini feti na anniversary ya wana wangu waili na isha na binti. Leo desku ya anniversary yao, tiprofite ni fete leo, be wana wani pia wara wainvite vani, yani wani ufetu wanu wa wana wangu. Timbali na vanu wanatanu waka, wa watu wa javanu wa kujore mamiziki. Wanatanu waja wa bahadisha mizikini ya isha manihiro maya na futuro. Wa mitaka mbali na vanu, tiki ya watu wa remao miziki,
wabu tijakamu. Tuono wangazao, tuono wangazisao, tiji tashina na jua pia tukuza korongolo haramu ya mizikio, be tijibuwa na mizikizo. Wame tijibuwa na himbo, sofi ya kabana. Mana himbo yo ya korongwa. Mahaba ya kumu. Wami tijana kufulika ya miziki. Wami tikia miziki ta musoni. J'ai vraiment tout écouté. Si vous voulez qu'il y a musique, je me suis dit dans ma tête que la musique il restait dans ma tête. Wamitimbi Jimbo Mujabano. Parce que déjà, moi qui j'ai ma copine, elle est. Bon, Wami Manahim Babano, Tina Manzanongo Apachia, ça fait na Kohim Babani, Parin Mwenli Zimba, Wandrao, Sumnana, Tuhun Lyon. Voilà Sundeli. Exactement. Ah, Léona Twengi, Wanata Wengi, Wajaban Karibnawe. Intivaja Mungaza Namlen B, Indivaja Handan, Wanata Wengi, Janjiliaban. Je vois ici, mais la première fois qu'il y a autant d'enfants autour de nous, oui. Mfumo mwema usukoma na suku ya humuzi harma miziki na vule mtangani na rugeba muso mfumo nu utuka mwema vani derbala ul gazette lini nsumnaniza na habari muhimu ya leo wani wavura usiga wavula mwezi kamili wa Novemba pari wa saidiuzia ili pari wa hifadhi shia yao marahaba vumwardunga na rparani meso tena na mahabari yangina.